CCM alianzisha Nyerere, sasa imezeka. Sera zake zimeharibu inchi na ujamaa. Ulishindwa kabisa, siwarudishe. Kitendawili, wanajaza maji kwenye gunia na hayajai. Jibu lake ni sisi wa Tanzania. Kwa miaka zaidi ya 40 chini ya utawala wa CCM, Tanzania imeambulia umasikini wa kutisha na magonjwa na matatizo ya aina mbalimbali, ikiwemo kushuka kwa uchumi wetu kwa kiwango cha kutisha. Haya yote ni matatizo yaliyoletwa na sera za ujamaa ambazo mwanzilishi wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alileta, ujamaa ambao umetuangamiza Watanzania. Swali langu ni je, tutaendelea mpaka lini kujaza maji kwenye gunia ambayo hayajai? Ni wakati wetu wa Tanzania kuamka na kuitoa CCM madarakani, ambayo ndio chimbuko la matatizo yote Tanzania. Bila kuitoa CCM madarakani, tutaendelea kujaza maji kwenye gunia na sijui ni mpaka lini, maana hayatajaa. Ni mimi mchungaji Faustini Munishi, nikikupa ujumbe kwamba Mungu anapenda tuwe na mabadiliko Tanzania, na hatuwezi kuwa na mabadiliko ya kweli bila kuitoa CCM madarakani. Tafakari hayo.